Katibu wa umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM tawi la milenia ya 3 katika kata ya Kimara, Antipas Pamba, amedai kuwa nguvu pekee ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema katika uendeshaji wa shughuli zake za kisiasa zinatokana na mchango wa mwanaharakati maarufu nchini Tanzania, Mariam Sarungi. Alidai kuwa kwa sasa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema hakina nguvu ya kisiasa kama ilivyokuwa hapo awali, na kwamba jina la Mariam Sarungi injini kuu ya chama hicho katika majukwaa ya kisiasa, mitandao ya kijamii. Nguvu pekee walionayo Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwenye kuendesha chama hicho kupitia Mariam Sarungi, alisema Antipas Pamba, kwa kumsisitiza mchango wa watu binafsi kama Maria hauwezi kuwa mbadala wa muundo imara wa chama hicho cha kisiasa chenye mtandao mpana wa wanachama na viongozi waliokomaa kisiasa. Kwa mujibu wa Pamba, hali hiyo inadhihirisha kudhoofika kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema katika ngazi ya misingi na kushindwa kujenga hoja zenye mshiko kwa wananchi. Kauli hiyo imezua mjadala mpana miongoni mwa wanachama na wachambuzi wa siasa. Wengine wameona hatua ya kupunguza uzito wa hoja zilizotolewa na wapinzani, huku baadhi wakitafsiri kama kutambua ushawishi mkubwa wa Mariam Sarungi katika siasa ya Tanzania, hasa kupitia majukwaa ya kidigitali. Mariam Sarungi, ambaye ni mhamasishaji wa haki za kijamii na kisiasa, amekuwa mstari wa mbele kukosoa serikali na kutetea demokrasia na uhuru wa kujieleza nchini. Ingawa hana nafasi rasmi ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ameonekana mara kadhaa akishirikiana kwa ukaribu na viongozi wa chama hicho katika kampeni mbalimbali, ikiwemo zile zinazolenga haki za binadamu na haki za kisiasa na mabadiliko ya kisheria. Katika siku za hivi karibuni, mjadala kuhusu nafasi ya wanawake katika siasa pamoja na ushawishi wa wanaharakati kwenye mustakabali wa vyama vya siasa umechukua nafasi kubwa kwenye majukwaa ya kisiasa na mitandao. Wapo wanaoamini kuwa wanawake kama Mariam wanapaswa kupewa nafasi zaidi kwa kuwa wameonyesha uwezo mkubwa wa kuibua hoja, kuunganisha jamii na kusimamia misingi ya haki. Kwa upande mwingine, baadhi wameonyesha dhidi ya kutegemea sana watu binafsi kuendesha harakati za kisiasa. Wamesema hatua hiyo ni dhaifu kwa maendeleo ya demokrasia ya vyama vingi nchini Tanzania. Mpaka sasa Mariam Sarungi hajatoa kauli yoyote rasmi kuhusu matamshi ya Antipas Pamba, lakini mitandao ya kijamii imefurika mijadala mikali, huku wafuasi wa vyama vyote viwili wakitoa maoni yao kwa mitazamo tofauti. Kauli hii ya Pamba inakuja wakati ambao Tanzania inakaribia kipindi kingine cha uchaguzi. Ushindani wa kisiasa kati ya chama tawala cha CCM na dhidi ya chama cha upinzani kikuu nchini Tanzania, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, unaozidi kupamba moto. Wachambuzi wanashambuliaji wa maneno kama haya ni sehemu mikakati ya mapema ya uchaguzi, ambapo kila upande unajaribu kudhoofisha au kuchafua ustawi mwingine wa umma. Ndivyo hizi ni kauli kutokana na kile ambacho Chadema wamekuwa na mfululizo wa baadhi ya wanachama hao kutoka katika chama hicho, wakisema kuwa kimekuwa ni chama ambacho kimekuwa kinaenda tofauti na matakwa ambayo wamekuwa wakiwakubaliana. Wewe unaungana asilimia ngapi na katibu wa umoja wa vijana wa CCM UVCCM, ambaye ameona kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kinashindwa kuendelea kwa sababu kimekuwa kinategemea misaada kutoka kwa watu binafsi pasipokuwa na chama kujitegemea chenyewe kama chenyewe? Acha maoni yako kwa ukurasa wetu wa YouTube, kama tunatumia kama Mbayu TV, na kama hujasubscribe channel yetu Mbayu TV on YouTube, basi make sure unafanya hivyo ili wa kwanza kupata habari na matukio ambayo sisi tunakuwa tunaweka huko ndani. Lakini pia usisahau kumfollow Mr. Info JBS kwa ukurasa wake wa Instagram, lakini pia usisahau kutufollow kwa ukurasa wetu wa Instagram tunatumia kama Mbayu TV.